Ebana, habari za muda huu, karibuni Sports Leo TV, karibuni sana ndugu zetu wote ambao mnaoendelea kutufuatilia. Hakika tunawapenda sana, lakini pia tuzidi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutuweka tukiwa na afya njema kabisa kwa kuweza kukutana tena kwa wakati mwingine kama huu. Na kama ndo kwanza unajiunga na Sports Leo TV, tafadhali tunakuomba gusa neno subscribe na pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Ebana, kama kawaida tunaona mambo yanazidi sana kwa moto na mambo yanazidi sana kunoga na moja kwa moja. Hadi hivi sasa swala zima ni kuhusiana na mchezo ambao unawakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti, ambapo hawa bwana ni timu ambazo zinazofahamiana sana, ni Simba Sport Club, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, azidi ya wahasimu wao Azamu FC ama wana Rambaramba, ambapo mchezo huo utapigika vikali sana kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, na kila mmoja akiwa anahitaji pointi tatu. Na tukumbuke hiki ni kiporo ambapo Simba Sport Club wanahitaji wahakikisha kwamba wanashinda baada ya kuweza kushuhudia viporo vyao vikiwa vinazidi sana kupungua. Hivi moja kwa moja, hii ni ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2020-2021. Tunaona kila timu hadi hivi sasa ikiwa inahitaji kufanya vizuri na kujiweka katika nafasi iliyo mzuri. Lakini tukitazama katika msimamo wa ligi hadi hivi sasa, kupitia msimu mambo huu wa mwaka 2020-2021, kwa msimu huu tunaona Azamu hadi hivi sasa wakiwa kwenye nafasi ya tatu, ambapo Simba Sport Club wao wakiwa kwenye nafasi ya pili, lakini wakiwa wanaongozwa na mtani wao wa jadi timu ya Yanga, wao wakizidi sana kuhakikisha kwamba wanashika nafasi ya kwanza, na wao basi moja kwa moja wakiwa kwenye kinara cha kuongoza ligi. Na tunaona hadi hivi sasa ligi imekuwa na ushindani mkubwa sana, lakini moja kwa moja kuhusiana na kikosi cha Simba Sport Club, tunaona mambo yanazidi sana kuwa magumu sana kutokana na mfumo umekuwa ni mzito sana. Hivi moja kwa moja tumeweza kushuhudia Simba Sport Club mara baada ya kuweza kuwa chini kwa kocha mkuu ambaye ameweza kujiunga na klabu hiyo hivi karibuni, Didi Gomez Rados, ambapo ni miongoni mwa kocha ambaye tumeweza kushuhudia akiwa na ubora mkubwa sana. Lakini tangu ajiunge na klabu hiyo ya Simba, tumeweza kushuhudia michezo yake kadhaa, ameweza kufanikiwa kushinda, lakini moja amefanikiwa kutoa sare zidi ya TP Mazembe kwenye mchezo wa Simba Super Cup, ambapo imewakutanisha vigogo wa timu tatu tofauti. Hivi moja kwa moja tumeweza kushuhudia mara baada ya kuweza kuendelea kwa ligi kuu, basi moja kwa moja kuhusiana na kikosi ambapo cha ukundu wa Msimbazi Simba Sport Club kitakachoweza kumenyana zidi ya Azamu FC kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Tumeweza kushuhudia mabadiliko kama kawaida yameendelea kuwa ni machache sana, lakini moja kwa moja tukitazama kwa kipa nambari moja kama kawaida yake, Aishi Manula ni miongoni mwa kipa ambaye anaendelea kufanya vizuri sana hasa ndani ya kikosi cha kwanza cha klabu hiyo ya Simba. Na pia tukitazama kwa beki nambari mbili, huku anasimama Shomari Kapombe, lakini pia beki nambari tatu anasimama Mohamed Hussein Amazimbo JR. Hivi moja kwa moja tunaona hao ni mabeki ambao walifanikiwa kushika kasi kubwa sana katika safu hizo za ulinzi, hasa tukitazama beki wa kulia ni yeye Shomari Kapombe, lakini pia beki wa kushoto ni Mohamed Hussein. Na tukitazama katika swala zima la mabeki, wakati ambapo hapa tunamwona Pascal Wawa, yeye kama kawaida yake anashika kasi yake kubwa sana, yeye ni kama beki nambari 5, lakini beki nambari 4. Lakini pia tukitazama beki nambari 5 tunamwona hapa Joash Onyango, basi mara baada ya kuweza kutokea kwenye majeruhi, na tunaamini yeye nafasi yake moja kwa moja ata kuwa na kuweza kuhakikisha kwamba ni miongoni mwa beki ambaye alikuwa na bezo sana, lakini hadi hivi sasa ubora wake unaonekana umekuwa ni mkubwa sana kutokana na ule ulinzi wake ukiwa imara. Na hapa ndipo tunapokuja kwenye kile kiungo ambacho kinachoweza kuhakikisha kwamba timu ya Simba Sport Club inakuwa bora, lakini pia inaonyesha ule mpira ambao pila biriani, basi linatokea hapa. Hapa tunamwona kiungo mkabaji mwenye kasi kubwa sana, ni kiungo mkabaji matata sana Tadeo Rwanga, mara baada kuweza kushuhudia akiwa amejiunga na wekundu wa Msimbazi, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, michezo kadhaa aliyofanikiwa kucheza, basi amekuwa na ubora mkubwa sana. Hivyo Tadeo Rwanga, basi tunaamini
kocha Didier Gomes Radosa hawezi kumuacha kutokana na ubora wake, na tunamini anaweza kukaa katika kuhakikisha kwamba anaiweka timu iliyo salama ndani ya kikosi hicho cha kwanza. Lakini hapa tunamuona Lali Bware ni miongoni mwa mchezaji ambaye aliyekuwa anabezwa sana, na tunaona ubora wake hadi sasa ukiwa unaendelea kuwa juu sana. Kiukweli tumemshuhudia katika michezo kadhaa, ameweza kuonyesha ubora wake. Yeye ni kiungo mchezeshaji ambaye mwenye kasi kubwa sana, tunaona akiwa anacheza kwa madaha, lakini kuhakikisha kwamba Simba Sport Club inakuwa bora, na akiwa anachezesha yeye na kuweza kuhakikisha kwamba anawapatia mipira wale mawinga ambao waliokuwa wanahitajika kupeleka mbele kwa fuadi. Hivyo basi moja kwa moja Lali Bwali ya nafasi yake hakuna wa kuweza kuiziba na kuonekana yeye ni bora zaidi. Na hapa tunakuja katika swala zima la mawinga, ambao kiukweli hao ni mawinga ambao wanaohakikisha kwamba wanapika yale matokeo mazuri na kuweza kumpa yule ambaye anayeweza kufanya maajabu hasa kule mbele. Na hapa tunaweza tukamzungumzia Bernard Morrison, tumeweza kushuhudia akiwa ni miongoni mwa mchezaji ambaye mwenye uwezo mkubwa sana, lakini pia tunamwona Kratos Chama ni winga wa kati, lakini pia tunamwona hapa Ruiz Miquissone ni winga wa kulia. Basi Bernard Morrison akiwa anasimama winga wa kushoto, moja kwa moja tunaona hao ni miongoni mwa mawinga ambao kama atafanikiwa kuanza kwa Bernard Morrison, basi atakuwa na ubora mkubwa sana, lakini pia perfect Chikwende naye huwa mara nyingi anatokea sabu. Lakini hapa nafasi ya Kratos Chama, tunaamini yeye ni miongoni mwa mchezaji moja kwa moja atakuwa anachukua katika kikosi hicho cha kwanza, na pia Ruiz Miquissone basi moja kwa moja yeye hawezi kukosa katika kikosi hicho cha kwanza. Basi kutegemea na mfumo huu ambao atakaoanza na kocha Didier Gomes Radosa, tunaamini matokeo mazuri sana yatapatikana kutokana na kikosi cha Azam. Tunafahamu kuwa kina ubora, hivi moja kwa moja Simba Sport Club wana jambo zito sana cha kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ule mfumo ambapo watakaoingia nao na kuikabili Azamu FC katika mchezo huo unaokutanisha kwenye uwanja wa Mkapa. Na hapa tunakuja katika swala zima la mshambuliaji ama fuadi ama kiungo mshambuliaji, huyu ndiye mmaliziaji, ambapo ni miongoni mwa mchezaji ambaye anatazamwa sana hasa Medi Kagere. Tunafahamu kuwa uwezo wake umekuwa mkubwa sana kutokana na jinsi gani amekuwa tishio hasa ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Tunaweza kushuhudia takriban misimu miwili ameweza kuibuka kuwa ndiye mfungaji bora, yani ameibuka kwa ushindi wa ufungaji. Hivyo basi moja kwa moja tunaamini Medi Kagere ataweza kuchukua nafasi ama Chris Mugaru ama John Lafairiboko, kama wote wakiwa wapo tayari, basi tunaamini kati ya mmoja hapo tunaamini ataanza, na huo ndio ubashiri wetu wa kikosi ambacho cha leo kitakachoweza kucheza zidi ya Azamu FC, ambapo tukumbuke huu ni mchezo mtanange mzito sana, kila mmoja akiwa anahitaji pointi 3. Je, nani atakayeweza kufanikiwa kuchukua pointi 3 kati ya Azamu FC ama Simba Sport Club? Kikubwa sisi hatuna mengi zaidi ya kusema, asanteni, kwa herini, bye.